Naam, karibu katika Dira ya Magwiji siku ya leo ambapo tunakujia mapema kidogo ili kuyaweza kuyapisha yale matangazo ya moja kwa moja ya WRC kutoka Italia baadaye mwendo wa saa moja. Anaitwa Njiru Mbugwa na mtangazaji wangu wa ishara hivi leo ni Byron Abuli. Tunaanza na taarifa ifuatayo na ni kwamba serikali imewazindua wataalam 1018 wa kilimo biashara ambao watatakiwa kuwashauri wakulima kote nchini katika juhudi za kuhakikisha utoshelevu wa chakula humu nchini. Rais Dr. William Ruto pia ametangaza kwamba serikali imefutilia mbali madeni ya kampuni za utayarishaji sukari ya zaidi ya shilingi bilioni 110 ambayo viwanda hivyo vilidaiwa kwa zaidi ya miaka 40. Tazama. Akiongea katika uwanja wa Masinde Muliro, kaunti ya Bungoma, wakati wa maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya madaraka, Rais William Ruto alisema serikali imeshughulikia masuala yanayoathiri sekta ya sukari katika eneo hilo. Our agriculture sector continues to fire the powerful engine of economic transformation to propel this great nation into a food secure, internationally competitive trading giant that can hold its own in the East African community and leverage other trading frameworks. Alisema kwamba serikali pia imetenga shilingi milioni 600 zitakazotumika katika ustawishaji upanzi wa miwa. We are firmly committed to ensure that the sugar industry returns maximum value to all actors in its value chains, beginning with the initial and foundational entrepreneur, the cane grower. Rais vile vile alianzisha rasmi uhudumu wa wataalamu 1018 wa kilimo biashara ambao watatakiwa kuwashauri wakulima kote nchini katika juhudi za kuhakikisha uzalishaji na utoshelevu wa chakula hapa nchini. We have partnered effectively with farmers and other food system value chain actors such as input suppliers, producers, processors and support service providers to transform their productivity beyond subsistence and enhance the country's food security. Pia alitangaza mipango ya kuhakikisha wafanyikazi wa kampuni za kutayarisha miwa wanapokea marupurupu yao, huku serikali pia ikifuta madeni ya kampuni ya utayarishaji sukari ya shilingi bilioni 118 ambayo viwanda hivyo vilikuwa vinadaiwa kwa zaidi ya miaka 40. We have written off Kenya shillings 110 billion worth of sugar factories debts accumulated over the last 40 years. Kuhusu mradi wa mbolea ya bei nafuu, Rais Ruto alisema wakulima watapewa mbolea hiyo ya ruzuku kupitia mfumo wa kielektroniki ulioidhinishwa. Mpango huo pia utajumuisha wakulima wote wa miwa na pamba. Aidha, rais pia alitangaza kwamba taifa hili litasitisha uagizaji wa viatu na badala yake kukuza ununuzi wa viatu vilivyotengenezwa humu nchini. We are developing local capacity to handle hides and skins to provide quality raw material, tanning, as well as the local manufacturing of finished leather goods such as shoes, bags, belts and others. Wakati huo huo, serikali itazindua mpango wa kitaifa utoaji chanjo katika juhudi za kukabiliana na magonjwa ya mifugo ya PPR na ule wa mguu na mdomoni.